Karibu sana mtazamaji wa channel ya Skills Learning Network Excellence Knowledge. Karibu sana wakati huu tuweze kuwa pamoja na tuweze kujifunza kiundani zaidi. Kwa majina naitwa Mr. Maguru. Naliye katika ufundishaji wa physics, chemistry, biology practicals, lakini tunashare mengi ambayo yanahusu elimu. So karibu sana tuwe pamoja hapa mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki na tuweze kujifunza mada ambayo nimekuja nayo leo. Ni mada tamu sana ambayo inahusu mwalimu wa chemistry, na wewe kama ni mwanafunzi unapaswa kusikiliza na kupata kile ambacho pengine kitakusaidia katika maendeleo yako ya shule. Leo mada kubwa ambayo niko nayo ni muda upi ambao unaweza kufundisha topic ya volumetric analysis practical. Pengine unaweza kuwa unajiuliza hii topic ni pana sana, naweza kutumia muda wa siku ngapi kuweza kumaliza matatizo yote ambayo yanahusu chemistry volumetric practical au volumetric analysis experiment kwa wanafunzi wa kidato cha 4 ama cha 3 ambao unawaelekeza. Tunaposema muda ni kwamba unaweza ukatumia takribani siku ngapi? Je, ni mwezi kwamba unaweza kufundisha volumetric analysis mwezi mzima unafundisha, au wiki tu inatosha, au siku 2 au siku ngapi? Nipo hapa kuweza kukupa uchambuzi ambao pengine utakusaidia kuweza kufahamu namna ya kufundisha katika njia nyepesi na ukaweza kuona ni kazi rahisi katika kufundisha practical, uweze kusave muda katika topic nyingine. Tunafahamu volumetric analysis equation ni compulsory kwa practical, na katika theory linakuwepo, lakini katika practical linakuwa ni kivitendo zaidi. Tukija katika ufundishaji wa swali hili au wa practical hii, nimekuandalia siku 5. Siku 5 tu zinaweza zikatosha kumaliza matatizo ya swali hili. Kwa hiyo nakuomba uweze kusikiliza kwa makini na tuweze kuwa pamoja hapa. Siku ya kwanza utafanya nini? Na manake hizi siku 5 ukizipangilia unaweza kufanya vizuri. Siku ya kwanza kama unafundisha unaenda kufundisha, na hii unaweza ukatenga siku 5 kwa mfululizo ili kuepusha kusahau kwa concept ambazo ulikuwa umezifundisha mwanzo na zikasahaulika kwa wanafunzi wako. Uwe na mwendelezo, kama siku ya kwanza tunasoma, siku ya pili tunasoma, mpaka siku 5 ziishe moja kwa moja. Unaweza ukawa katika nafasi nzuri ya kueleweka kwa topic hii na practical zote hizi. Siku ya kwanza unapaswa kufundisha introduction. Kama unataka kufanya vizuri, ufundishe introduction, kwa maana ufundishe kuhusu how to determine base, wanafunzi waweze kufahamu namna ya kutambua base solution na acid solution kwa kutumia indicator na kwa kutumia litmus paper. Kwa hiyo kitu cha kwanza unapaswa kuwafahamisha, tengeneza solution without labeling, just wanafunzi wanaweza identify kwa kutumia litmus paper na indicator, kwamba ikiwa katika base, indicator method orange ina change katika hali gani, ina change katika color ya namna gani. Kwa hiyo kufanya kitu cha namna hiyo katika introduction is very important to your student, na hiyo ni siku ya kwanza. Katika siku ya kwanza, kitu kingine ambacho tunapaswa ufundishe ni apparatus used for volumetric analysis. Tunapaswa kufundisha apparatus used, little stand, burette, conic flask, pipette na material yote ambayo yanapaswa kuwepo, na hakikisha wana note. Katika siku ya kwanza vile vile have to teach weak and strong acid and base. Inabidi ufundishe acid na strong, na hii itakuletea topic ya choice of indicator. Kwa lazima uoneshe strong base na strong acid
zikoje, zinakuwa katika muonekano upi na ni za aina gani. Pengine unakuta ziko mbili tu, kama ni ASCII, which ASCII ziko na acetic acid na oxalic acid kwa upande wa O level. Ukija katika wheat base kuna ammonium hydroxide, kuna sodium bicarbonate na kidogo kuna challenge katika sodium carbonate. So unapaswa kufundisha wheat strong na vitu kama namna hiyo. Na kitu kingine unapaswa kufundisha choice of indicator. Baada ya kufundisha weak na strong, inabidi ufundishe kwamba ikikutana na strong inakuwa choice indicator ikoje, weak na strong choice indicator inakuwa. Kwa hiyo siku ya kwanza ni siku ya introduction, fundisha vitu ambavyo nimevizungumza hapo kama ulikuwa uko nami katika siku ya kwanza. Na siku ya pili fundisha introduce procedure, kwamba acid inakuwa katika kifaa gani, base inakuwa katika kifaa gani, na pipette inatumika vipi, na hizo ni procedure, kwamba ukisha pipette unaweka wapi, una fill burette, unafundisha kusoma ile burette, unajaza wapi mpaka wapi, na namna ya kuisoma na namna ya kuitumia. Kwa hiyo procedure hiyo ni siku ya pili wakati unaenda kufundisha. Na siku ya pili hiyo fundisha kuhusu ending point. Ending point kwa maana utafundisha color observation. Na hii utaipanga katika magroup. Unaweza ukatengeneza setup kama 5 hivi. Kila mwanafunzi anaingia anafanya kwa muda ambao utakuwa umemwainishia aweze kudetermine the ending point, kwamba method orange from base to ASCII or to neutral point inakuwa katika muonekano wa aina gani. So akiweza kumaster hii siku ya pili, akajua end point color change, kama method orange inaishia katika hali ya namna hii na POP inaishia katika hali ya namna hii, ataweza kuwa katika mwelekeo mzuri na kupata upesi. Lakini siku ya pili how to teach, how to record. Baada ya kutambua ending point, onesha namna ya kutengeneza table. Zile ending point tunazirekodi katika mfumo wa aina gani? Tengeneza table waweze kurecord katika seti ya kwanza, seti ya pili, seti ya tatu mpaka ya 5. Kila mtu ana titrate, ana note volume yake. Then you record in a table. You show how to record a volume. Hiyo ni siku ya pili, fundisha procedures zinavyopaswa kuwa zinavyoenda katika titration, na fundisha ending point katika observation zake, na fundisha how to record table. Hiyo ni siku ya pili. Na siku ya tatu sasa hapa unaenda kuintroduce practical question kwa kutumia zile data ambazo umezirecord for the second day. Unaenda kuzitumia katika questions. Una introduce swali ambalo unataka mlisolve kwa kutumia procedure ambazo ulikuwa umeshazifundisha. Sasa unaenda kuonyesha how to solve the questions. Unaonyesha introduce practical question, how to solve systematically. Kuna maswali ambayo yanakuwa hayana table, anakuambia code the table. Uoneshe hata kama hajauliza table, how to show the student, make sure showing the table during your solving. Kwa siku ya tatu fundisha, introduce practical questions, how to solve systematically, na ufundishe aina ya maswali. Hapa katika aina ya maswali ni specific objectives. Kuna maswali ya determine unknown mass, atomic mass, and the unknown element, water crystallization, and the percentage purity. Fundisha namna ya kusolve maswali haya. Ni step gani? Nikikwambia show your procedure clearly, mwanafunzi anaanzia wapi, anaenda wapi mpaka mwisho. Hiyo inakuwa ni systematic procedure au systematic technique ya kusolve maswali. Hiyo ni siku ya tatu. Na siku ya 4
Sasa unaenda kuintroduce experiment nzima, unaandaa experiment questions, unawaleta vijana wako katika maabara, unaandaa seti zako kama ni 7 group wise, wanafanya yale ambayo ulikuwa unaelezana, wanafanya, kila mtu anafanya, anarekodi katika daftari lake, na hilo swali wataenda kulifanya direct au kwa muda ambao utapangiana wenyewe. Hiyo ni siku ya 4 mnafanya experiment, full experiment. Ukiwa nao unaongeza some corrections make, na siku ya 5 you make intensive corrections ya yale yote ambayo mlikuwa mnayasoma tangu day 1 and the last day ambao ni siku ya 5. Kama kulikuwa katika swali ambalo hapa kuna some corrections unapaswa kuziweka clear ili waweze kuzikumbuka hapo watakapokuwa wanafanya swali. Lakini baada ya siku 5 hizi ukishafundisha vitu vyote ambavyo nimeeleza hapa, kitakachobakia utakuwa umemaliza kazi kubwa. Kitakachobakia ni kuandaa maswali, alternative questions, na kuweza solve alternative questions and solving. Hicho kitawajengea experience kubwa, lakini faida kubwa ili waweze kupata maswali, nimekuandalia kitabu hiki hapa ambacho Chemistry Practical Guide. Kina maswali ya kutosha na mwanafunzi atakuwa na experience kubwa juu ya maswali. Ukiona ukubwa huu wote umejaa maswali ndani yake, topic zote, volumetric analysis, chemical kinetics and qualitative analysis, systematic way of solving questions. So hiki ni kitabu ambacho anapaswa kuwa nacho. Kama ni mzazi, uchukulie kitabu hiki. Kama ni mwanafunzi, chukua gharama yako uweze kuchukua kitabu hiki. Lakini pia kama ni mwalimu, uchukue kitabu hiki uweze kufanya vizuri na wanafunzi wako. Lakini pia mwalimu utapata faida kwamba kwenye kitabu hiki kuna how to prepare solutions. Kama una challenge hapo, utaweza gain knowledge kubwa sana. Kwa pointi 5 hizi, kwa yale ambayo nazungumza kwa siku 5, unaweza ukafundisha volumetric analysis, practical experiment, topic ikawa imeeleweka. Kitakachobakia ni how to integrate different questions, different technique through solving. Maswali yanayoulizwa na wanafunzi watakuwa bora sana, na utaona umesolve kitu kikubwa katika muda mchache sana, na utaepuka ule usumbufu. Leo mnafanya hii, kesho unasahau na inakuwa inasumbua. So unaweza ukaandaa siku 5 mfululizo, ukasema mwisho wa mwezi wa pili, wiki ya mwisho ni ya practical. You teach, then you solve different challenge. Kama kuna kitu ambacho nimesahau, ni kuombe tafadhali uniandikie kupitia comment. Na kama umejifunza kitu hapa, niandikie kupitia comment hapo chini tuweze kushare. Nimeshare na wewe unapaswa kushare mimi. Nikushukuru sana kwa wakati wako uliotumia katika kusikiliza haya ambayo nimekupatia. Tuzidi kuwa pamoja, usikae mbali juu ya channel hii ya Skills Learning Network, tuweze kupata mazuri yanayokuja. Shukrani sana, wakati mwingine tutakuwa pamoja.